Vaya. Na kuna bisha bisha. Spana. Unisaidie na kichana tafadhali, kuna maana kimbia. Kichana. Nenda. Unisaidie na kichana, kuna maana kimbia tafadhali. Kichana na kioo. Leo umevaa suti. Unaona? Sasa hizi ndio unaniona. Sasa hizi ndio unaona spana kia Mungu kweli. Eh. Yeah. Haya, mimi nimekuwa nikivaa suti. Kibarua gani sai? Ati kibarua? Ona huyu. Usaidie na kichana na kioo tafadhali, kuna mali nakimbia. Okay, give me. Wasichana hapa wanaonanga mimi kama ni maskini. Okay. Maisha inakupeleka aje? Niko sawa, lakini unanishtua. Umevaa suti uende kibarua ya mgeni. Utashituka. Utashituka mzijana, mimi sikudanganyi. Kama nikushtuka? Ah, nayo wewe utashituka. Kama ukutashituka kabisa. Kama nikushtuka, utashituka zaidi. Mimi I'm going to Mombasa, my young lady. Tuli nikataa ukiona kama ni mafanikio. Mombasa. Naenda Mombasa. Spana, Mombasa. I'm going to Mombasa. Ukosho utakombolesha hii kuzo nidanganyi, unaenda Mombasa. Ama uliba ya mtu kwa hanging line. Haya basi, unajivanya sana. I'm going to Mombasa with Almasi Tours Safaris. Unajua Almasi si ile wakati walikuwa Mombasa. They have the office. Wakona ofisi pale Westlands, Mpaka Road. Unafaa kwa serious. Ni ukweli ama unanijua? I'm more than serious. Mimi niko hata nimeongeaongea na marafiki wakanifunza kizungu kiasi ya kuongea na watalii. Kitu kama how is your life? How is you? Whatever. Vitu kama hizo niko nacho. Unajua alikufunza vizuri hapo hapo sikatai. Yeah, mimi naenda Mombasa. So, unaweza enda na watu more than one ama yeah, naweza enda na wawili, si changai. Wawili? Yeah. So, can I come along ama? Sijipange bishie. Serious? Ai, unaona story ya Almasi ni uongo. Is that true story? Spana to Mombasa dialect. Mimi naenda kuchukua package yangu kwa ofisi yao. Nisaidie Mombasa. Uko serious naweza kuja? Nipe dakika mbili at most na kuja tu sasa. Harakisha, harakisha. Mwanaume hata isingemwacha sasa ni